Lakini Uislamu uliendelea, na baada ya Uislamu kuendelea ikafika muda ambao Waislamu wakaanza sasa kufanyiwa vitimbi. Wakamkuta tu Muislamu mahali anachukuliwa na anaenda wanamtortire kweli paka autati. Paka wanamletea ka miungu kale ka statue. Wanamuonesha kwamba huyu ndio Mungu, utamwamini Lata na Uza na Manati, hautamwamini Allah. Basi kwa mateso mtu anakubali kurutadi kwa sababu ya hivyo. Ilikuwa Waislamu walianza kupata shida, ndugu zangu Waislamu. Na shida hii ilikuja na ikaendelea mpaka Waislamu ikafika muda ambao wakawakataza kununua kitu sokoni wala kuuza kitu sokoni. Miaka miwili ikaandikwa na kumlango Al-Kaaba kwamba ikaandika notice ya government inasema tangu leo mtu anaitwa Muislamu akapeleka unga sokoni, kusikue mtu atakayenunua unga wake ule, wala akakuja kutaka maharagwe hata alete pesa gani, usimkubalie kumuuzisha. Waislamu walipata shida, Waislamu walipata matatizo, Waislamu walianza kupata maudhi. Mwisho ilifika mpaka sahaba mmoja wakakamata mama yake, wakafunga mguu mmoja, wakafunga mguu mwingine, wakampasua mbele yake na wanamfunga kwa mti. Wanamwambia, kama wewe hautaki kuacha Mungu wa Muhammad na dini ya Muhammad, na wewe tutakufanya vile tunafanya mama yako. Lakini basi kwa kuhofia mauti akakubali kwamba Mungu na Lata na Manauza wale ni wa Mungu ambaye ni wa Mungu wake. Akakuwa ameacha Uislamu. Waislamu walianza kuwatia ndani ya jela za ndani ya udongo hizi ambazo mnaona leo. Kuna baadhi ya fasi wanaweka watu, wanasema kwamba kuna shemesha mahali fulani, watu wanatia ndani ya udongo kule kuanda kule, wanaingiza watu. Kulikuwa jela kama hizi, wanawatia ndani mle watu, wanafanya siku kadhaa, hakuna kula. Ukataka ukule wala kunywa maji mpaka ukubali Mungu ule ambaye ni sanamu Lata na Uza na Manata. Hawa waungu watatu kwa waamini, bila shaka wanapata maji ya kunwa hata kikombe kimoja. Ukakataa utakufa na njaa hivi hivi. Watu wakawaweka ndani, baadhi ya Waislamu wakakimbia. Waislamu wakakimbia hijra ya kwanza, wakaenda Ethiopia. Waislamu wakakimbia wakaenda Ethiopia, lakini wakafatwa na watu kuwatafuta warudi, lakini walikuwa wanajificha chini ya vimvuli vya ndani ya Sahara, yani ndani ya jangwa. Huko kuna vimvuli vinakujaga, alafu wakati mmoja hakuna kimvuli cha kawaida, lakini kuna namna Mungu ametengeneza tu, unaweza kuta ni kama mlima, lakini chini kule unaweza jifichana na kuna mtu atakuona. Atapita juu, anapita pembeni, hakuoni. Basi wakawa wanafichama hivi mpaka kufika Ethiopia. Ule mda alikuwa anaitwa Bahashi. Basi baada ya kufika katika ule mji, wakawa kama wakimbizi. Na huku mjini hawa Waislamu ambao walibaki na tabu kubwa sana, ambayo tabu yenyewe haina maelezo, kwa sababu walibaki wanawatortire vya ajabu, wakakosa mwelekeo hata ya maisha. Wengine wakapata shida ambazo zilikuwa hazina kifani. Basi wale walipokimbilia huko Bahash, kulikuwa mfalme ambaye alikuwa yeye ni Mkristo, alikuwa anaitwa Jahashi. Basi Jahashi baada ya kupokea wale Waislamu ambao wanakimbia Maka, wanakuja kama wakimbizi, tutasema wa kisiasa, sababu ndio hivyo ilikuwa, walikimbia kama wakimbizi, wakimbia njaa
wala wakimbia jambo lolote, walikimbia ile utawala mbaya ambao ulikuwa Maka, ambao uliwaima uhuru wa kuabudu. Basi wakati wao wamefika pale, yule mfalme amewapokea, vile vile Makuraishi hawakupendelea hivi, wakafanya namna yao yote mpaka wawafati. Na wakati walipofika pale, ulikuwa kina Saadi ndo walitumwa kwa hiyo delegation kwamba waende warudishe wale Waislamu, kwa sababu wakitoka pale kwenda kuwaua na kuwaadhibu mpaka wakubali kurtati. Jashi wakati ameomba wale watu, lakini akaitisha kikao, kawaambia hapa kuna watu wametoka Maka. Asema ndio. Basi wakawaleta mbele ya umma na mbele ya mfalme Jahashi, kawaambia sasa ninataka mniambie, nyinyi mnakimbia Maka kule kwa nini? Wale jamaa wakasema kwamba wao wakaanza wauliza wale wa jamaa, wakaambia wanakimbia kwa nini? Sema watu wanakimbia, wanaanza kututukania miungu yetu, wanatutukania dini ya tangu babu zetu, na wanatoka kule wao wanakuja, hawapendi government yetu, wanaitukana. Na huku jamaa hao wana mtume wao eti Muhammadi, alafu wanawapotosha mpaka wanakuwa wao eti ni Waislamu. Sasa hawa jamaa ndio tulikuwa tunataka mturudishie wao, tuwapeleke nyumbani, twende tuwapatie adhabu huko kwetu, kwa sababu huku wako ugenini ama wako katika ukimbizi sio sahihi, sisi bado tunawahitaji. Lakini Jahashi akasema kama watu wanakimbia, manake kuna sababu wanakimbia, na hawezi kimbia tu bure kama vile nyinyi mnataka tufanye. Lakini kwa sheria sivyo ilivyo, tuwasikilize nao kama wanakimbia nini na kwa nini wanakimbia na ilikuwaje, tuwasikilize. Basi wakaambia Waislamu, tunataka mtuambie nyinyi mnatoka huko Maka eti mna mtume wenu Muhammad sijui na nini, mnakimbia nini? Amaambia sisi ndiyo mtume wetu ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni Waislamu, na dini yetu inaamrisha kufanya mema tu na kukataza mabaya. Hatuna kitu kibaya cha kutukana mtu wala kuambia mtu kitu ambacho kibaya. Ndio ilivyo. Jahasha kauliza, nyinyi mnajua habari ya Yesu? Kasema ndiyo, tunajua habari ya Yesu. Haya, mnaweza kuniambia habari ya Yesu ikoje? Pale pale wakaanza kuisoma Qur'ani. Yule aliyekuwa naulizwa sahaba huyo sema wadhkuru fil kitabi Maryam. Sasa hapo wakati anaanza kusoma hiyo kitabu cha Maryamu, Jahashi alisikiliza kabisa vizuri kama vile ilivyokuwa inazungumza wadhkuru fi kitabi Maryam idh nabatat min ahliha makana sharakiya fanatahta min dunihim hijaban fasanna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Basi alimwambia ukumbuke kitabu cha Maryam. Wakati Maryamu alipopata ujauzito, wakaenda upande wa mashariki, na huko alipokwenda alikutana na malaika Jibril, akamwambia kwamba atazaa mtoto na ule mtoto atakuwa jina lake Masihi Isa bin Maryam. Akamwelezea ile story yote ya Yesu mpaka amezaliwa, mpaka Yesu amesema angali baby, angali na siku 40 ya kuzaliwa. Jahashi akaona kweli hawa Waislamu hawana hatia, hivi wanamjua Yesu na wanazungumza Yesu kama vile mimi najua. Kumbe hawa ni wenzangu tu, manake hii siwezi kuwapana waende wakadhibiwa wala kauliwa, hawa ndio wahifadhi. Akamwambia hapa hakuna cha Muislamu kutoka wala kwenda kwingineko, hawa ni wakimbizi na watapata ulinzi hapa, na watu wa hapa Ethiopia wawapende na wafanyishie kila wema.